Yeah? So akaichukua ka catch my feelings kabisa mpaka leo anaambiaga watu unafikiri unashukuru naye. Gisi Mutuma amesema mimi nasema Swahili ya Kongo. My English is not good. I want to speak in Swahili. I think you unanielewa. Thank you. Nimefurahi sana kukua na nyie leo. Kwani leo ni nikizani ni mara tatu yangu kuja Kenya, lakini nilikuja sionani na press. Na hii wakati nimesema sasa inaomba niwamiti kwani nimeisha chagua Kenya ku katikati ya mainchi ninapenda nipushi miziki yangu na napenda wa Kenya sana. Ndiyo kwa maana najua juu leo Kenya nijue ama watambue muziki wangu ni nyie ndio mtanisaidia. Ndiyo kwa maana nipenda niwaamiti leo na tutaongea vizuri, kitu yote mtaniuliza tutaongea. Nina furahi tena nasema asante kwa mkubwa wangu Kidumu anani tuko naye leo kwani unaya yeye anajua Kenya vizuri. Sasa unafika fasi naomba unatafuta mzee wa fasi ateza kuonesha mdogo yangu pita hivi na mkubwa wangu amenisaidia sana kwa hiyo namwambia asante sana. Na gisi mtuma amesema hapa Kenya na nishafanya collabo imesha toka na Nadia Mukami tunaita Milele iko kwenye channel YouTube yangu Cappuccino LPG na tunapanga mipango ingine mingi sana kwa ma country ya sijui munaita Grand Lake en anglais c'est comment encore Great Lakes East Africa. Sasa hiyo project tutatia wasanii wengi, kutakuwa wasanii wa Kenya, wa Burundi kama mkubwa Kidum, kutakuwa wa Congo, wa Tanzania na Uganda. Itakuwa project moja mkubwa sana na tumeianzia hapa na kwa gisi niko hapa kuna wasanii fulani tulianza tumika nao hiyo project na mkubwa Kidum pia. Donc voilà, niko hapo à vous les questions ou bien on appelle ça mkubwa. Yeah. Mkubwa wa salimia na habari yenu. Haya, kila kitu kimesemwa. Mtuma amesema, Cappuccino ameongea pia. Kwa mpango ni huo, mimi nimefanya song na yeye. Niliimba Kiswahili ya Kenya, yeye akaimba Kiswahili ya DRC. Najua kote kuwili nishaipaka. Kwanza DRC nishakaa. Na hapa nimepaka miaka 26. So mnaweza mkaelewa sasa kwa nini aliamua. Nafikiri nimemuelewa ile Kiswahili anaimba na mimi nikafanya ile Kiswahili yangu ya yenye nimepata huko East Africa community. Sasa na mimi binafsi ningependa sana nione hiyo kitu yenyewe tumewekewa. Sijaiona, niliimba tu mwisho na nikaact na yeye kwa video. So nikaambiwa siku ya leo ndio siku ya kuitazama na kuifikishia press alafu itangazwe siku ile itatoka. So ningeomba tumsupport huyu jamaa, tumpatie support ili nafaa sababu anajituma sana. Huyu mjamaa ni resident wa France. Anaishi Paris. So kila mara nakuwa nasikia ati amechukua ndege amerudi Nairobi. Ati anatafuta msanii. Napewa story tu nasikia bidii iko naweka. Nasema yeye huyu jamaa sio mtu wa kutufanisha hivi. Tumpatie support ili tuwe tunasema na sisi hapa Kenya kuna Mkongo pia tulitambua si Awilo na Ngomba peke yake hata na huyu tumtambue. Okay, thank you. Thank you mkubwa. Hivyo tunaweza ingia section ya maswali. Wale wako na maswali. Don, nafikiria kuna mic tutaweza kuwapitishia. So Cappuccino, swali langu ni uliweza aje kudecide kufanya kazi na Kidumu na sio msanii mwingine wa Kenya? Kwa vile umefanya kazi na Kidumu, umefanya kazi na Nadia, kwa nini umeweza kufanya kazi na Kidumu? Nimesema mkubwa wa Kidumu ni mtu mwenye tunajua tangu zamani. Munasema zamani si kitambo. Voilà. Tangu kitambo nimeanza kujifunza Swahili ya Kenya. Sasa na ni artist wa kweli kabisa. Kwani na wewe kuna jua wa kiimbo unasikia kabisa. Ni kama professor, na nisema mkubwa anajua muziki na amekaa masiku mingi Kenya. Alikuwa na contact fulani na mkubwa, nikasema wakati tutafika Nairobi tutakutana na mkubwa
atuoneshe njia. Tunamwambia mkubwa tuko na project fulani, wewe uko mkubwa tusaidie tuoneshe njia. Na ni mkubwa mwenye iko na iko embol anaongea vizuri na mimi na na sijui niseme nini valeur yake na mpatia kabisa, kwani mimi namheshimia kama msanii kabisa, anajua kazi. Ndio kwa maana nilipenda ni mumiti kwanza before kuanza tumika na watu wengine. Kwani tangu niko mtoto kidogo Afrika nilikuwa na mainchi zangu zenye nilikuwa na nike, niko na madream. Sikujua hata ndakuwa msanii. Nilikuwa na nikiwaza, wanasema safari nawaza Kenya. Nikiona ma park, nikiona ma simba, nikiona manyama ni Kenya. Na tulikuwa naona ma video ya Nairobi tangu niko mtoto kidogo. Nilikuwa naona ni city moja nzuri sana. Na nilikuwa tunaipenda naturellement, nilikuwa naipenda bila kuwa msanii. Sasa wakati nimekuwa msanii, najua tunajua gisi muziki wa Afrika natembea. Lakini marafiki zangu wenye mimi najua, najua tabia zao na gisi niliwamiti, niliona ni watu wazuri na ikani push tena kuja kutambua Kenya. Na ndio kwa maana the first time nilisema gisi nimeanza project yangu ya kufanya makolabo na Afrika ndaiendea tu Kenya. Jo village. Kwani kuna Kenya, kuna Rwanda, kuna Burundi. Hiyo ni na Uganda. No, hiyo ma country hiyo nazipenda sana. Ndio. Ah, ndio sasa bwana. Nilikwaje kuimba muziki na Nadia. Ah, kuimba na Nadia. Bao hiyo ni manager wa Mutuma Pegi waliingia contact na timu ya Nadia. Na ikukawia hata tulisikilizana mbio, ilikuwa easy kabisa na collab ikapitikana bila shida na ikapitikana vizuri sana. Yeah. Kuna wasanii wengine ungependa kufanya nao kazi labda huko Kenya ama East Africa? Ni wengi sana, lakini wenye nimeisha kuongea nao na siye. Ni ndani ya project itakuja ama tungali naongea na timu yangu. Ni wengi kama siku inayopita nilikuwa na ndugu Willy Paul alikuja kuniona tukaongea vizuri tu na Jovial nampenda sana nyimba vizuri sana na sijui nani tena. Ni wengi kabisa na Tanzania kuna majina fulani fulani, lakini sitaki niseme kila kitu yote leo. Kuna maproject mingi na gisi nimechagua Kenya kama country yangu ingine, mtakuwa najua kila kitu inapitikana na mimi. Yeah. Naam, alafu ni macho kutoka TMG Media KI hapa. Na tunafahamu kwamba sasa hivi kuna wasanii. Please slowly please. Naam, naitwa Macho kutoka TMG Media Kenya. Okay. Na swali langu ni kwamba kuna kati ya Falipupa na Koffi Olomide ambao wanafanya ni muziki mkubwa zaidi. Okay. Ni msanii gani ungependa kufanya ama unaweza fanya naye kazi wa kwanza ukipewa nafasi? Fali, Koffi Olomide wote naongea nao vizuri. Lakini ku mawazo yangu kufanya nao kolabo sio hata shida, lakini saa hii ku mawazo yangu sijapanga hiyo, na nikipenda nifanye kolabo sitachagua. Ni hiyo saa tu gisi mind yangu itakuwa nikapenda Koffi, tunaongea mzuri, anipokea kwake tunaongea vizuri, Fali naye vile vile tunaongea vizuri, hakuna hata shida hiyo. Sasa siwezi nikafanya nichague, hapana. Ni gisi na feeling. Nika feeling sawa nifanye na Fali saa hizi, nafanya na Fali. Nika feeling nifanye na Koffi, nafanya na Koffi. Sina assurance. Ha? Yeah. Swali kwa KIDUM. KIDUM, mbona ukamchagua Cappuccino kwa support? Cappuccino alinichagua. Alinichagua na ako sawa, namjua akiwa kwa Wera Son. Najua mimi nafuataga muziki wa dunia yote. So zile bandi za Ligana, hizo za kina Wera Son, za kina Jibem Piana, za kina Koffi. Ule kwanza likuwa rafiki direct, alikuwa ni Papa Wemba, mpaka taki sasa likaenda. So Cappuccino nilianza kujua mambo yake, nikiwatch video moja, nikiwa Canada.
nikauliza watu ni nani, wakanambia huyu alichukua sehemu inaitwa Goma, East ya Kongo. Yeah. So hapo ndio nikaanza kujua Cappuccino, nikaona naangalia show zao vile wanafanya, nikaona kweli anajidefend vizuri. So saa zile kwenye rafiki yangu alikuja kunambia Cappuccino anataka mfanye collab, sikufikiria mara mbili, nilifanya naenda moja kwa moja. By the way, mimi sikwagi na hizo ubaguzi ati nifikiria ati huyu hivi ule hivi, hapana. Roho yangu inapokea kila mtu. Hata karibuni mtashangaa kuna watoto wenyewe nimeimba nao wa huko sehemu za Kayore, mtu anakuja ananiongelesha. Kwanza ananipata kwa traffic, nakutafuta sana baba, nimeshuka ile gari, nataka tu nikufanye nyimbo na wewe. Nakubali, sikia kufuata, nimeshaenda kuweka sauti kwa nyimbo yake. So Cappuccino pia sioni kama, alafu sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa. Alianza Rwanda akaimba na The Ben, amekuja hapa kafanya na Nadia, kufanya na mimi pia. Yangu alifanya after kufanya na Nadia. So kwangu ilikuwa ni kitu mzuri kufanya na yeye. Ako sawa? Okay. Au msanii unasema wa Kayole, huenda ni wagende. Hapana. Akina genge tu ndafanya sababu meja ni rafiki yangu. Eh? Na mtashangaa, hatutaimba matusi. Tutaimba kitu mzuri ya kujenga jamii. Na mtashangaa mto genge tu sasa finally imekuwa na tabia nzuri. sijasema hivyo. Wanaimbaga muziki wa vijana, si ndio? Na vijana wanapenda hiyo lugha yenu najua. Sasa hebu fikiria aanze kuambia watoto waende shule na genge tu. Sunasikia itasaidia zaidi jamii. Na unajua mimi siwezi kuimba zile zingine. Naimbaga hizi zingine za watu wazima. Imagine mimi siku hii nishashindwa kuchagua. Nitakushangaza. Niliwahi kuwa Dar es Salaam 2010. Ilikuwa nilitiwa show wakati kukiwa ule president Kikwete. Ilikuwa ni show ya malaria kwa uwanja mkubwa kweli. Sound ilikuwa iletwa kubwa sana. Kwa maindi yangu nilienda nasema nataka kuimba na Lady JD. Nikatoka hapa nimecompose nitafanya. Kafika kule kuna mwingine, siku moja ndakuja kusema alikuwa ni nani. Alikuja kuniomba collab. Kaambia lakini hapa tuliko na siku tatu. Sitaimba na huyu nimbe na wewe. Labda tutafanya kazi nyingine. Eh? So akaichukua catch my feelings kabisa, mpaka leo anaambiaga watu unafikiri una shukuri naye. Najua ni nani. Nasikia damu za chai kuomba collab. Na ukasema wewe unafanya kazi na hebu tueleze. Mimi sitaki pakwe. Leo ni launch ya, leo ni announcement ya nyimbo ya huyu. Tukianza kutajataja watu watakaa, itakuwa makasiriko sasa. Hapana. Hii ni press. Sasa lazima kuwe careful kile unasema. So, Kidum, naitwa presenter Mo from Gossip Chiro. Musician mgeni mwenye unaweza penda sana kutoa ngoma na yeye Kenya, mwenye bado hajai perform na yeye. Shaimba na wengi. Juzi walikuwa nafikiria siwezi kufanya na hotel, sisi tulifanya. Leila. Sisi tulifanya. Naweza kufanya na Sauti Sol. Sasa wako sawa. Vizuri sana. Naweza kufanya na ule bwana ya Vera anaitwa aje? Ule naweza kufanya. Nishafanya na Jovio, haijatoka tu akili tuko na Jovio. Jovio tuko na song na yeye. Tena mzuri. Mzuri inaitwa Away. So nishafanya na wanaitwa aje Alfajiri. Ule ningetaka kusema ukweli nifanye na yeye. Na tulijaribu kitambo ikashindikana, ni Willy Paul. Ilishindikana sababu nilikuwa nasafiri sana. Unaona sasa? Mbona Willy Paul? Sasa, okay. Simtaki Willy Paul. Nitafutie mwingine. Ringtone, bahati sawa. Bahati tuko sawa. Basi tuniomba tu utumie Willy Paul ujumbe. Tutaimba wimbo. Nyinyi watu mtaa mchonganisha nyinyi. Yes, Cappuccino. Umesema umefanya kazi na Nadia. Labda unaweza tueleza tofauti ya kufanya kazi na wa Kenya na labda wa DRC ama France? Ni muziki tu, sioni hata tofauti, sioni tofauti, ni muziki. Muziki ni œuvre d'esprit, c'est quoi en anglais? Œuvre d'esprit. Donc ni spirit kisi siwezi sema kuna tofauti, hakuna kabisa tofauti. Tofauti inakuwa kama
msanii haiko mtu mzuri ama haiko professional pale inakuwa ha? Lakini kwa makolabo yote nimefanya kizazi nimefanya watu wenye wanaelewa kwa professional na inapitikana vizuri sana, hakuna tofauti kabisa. Kapuchino, kwa Kenya kuna jina la music inaitwa gengeton. Gengeton, yeah, yeah. Unaweza fanya na wao collab Munaipenda? Unapenda hiyo gengeton? Unaipenda? Gengeton ni aina ya muziki inapendwa na watu wengi sana. Eh, mie kama haiko muziki. Wengi wako na umri kama huyo. Nana, gengeton ni muziki? Ya, na mimi niko nani? Msani. Nitapenda tu. Hiyo sio shida. Timu yangu ikatumika na watu wanaimba gengeton. Ama tukiona mtu anatufurahisha tunafanya kolabo bila shida. Tunapenda tu ni kufurahisha mashabiki. Yeah. Alafu Kapuchino, apart from your project yenye uko nayo na kidogo, unaweza expect nini nyingine kutoka kwako hivi karibuni? Tunakia bon, wimbo imetoka ni hiyo na Nadia Mukami. Napenda kabisa hiyo ndiyo msemee mingi na muoneshe watu watambue. Hiyo nyimbo inaitwa Milele. Kwa nyimbo yenye tunapiga na Kidum itatoka 1st October. Itatoka hiyo, donc leo nikizani mtaona kitu kidogo. Awapatie yote lakini wasipige. Hapana, hapana yote. Tutawapatia tu kidogo, kionjo mtaonja tu kidogo, lakini nitawaomba mupromoti Milele yenye nimefanya na Nadia, kwani ayo iko kwenye channel YouTube yangu na iko kwenye ma platform yote. Yeah. Yeah. Thank you.